Bwana, leo hii tunatazama mtanange wa kukatana shoka kabisa, mechi kati ya Dar es Salaam Africans akishuka dimbani dhidi ya Kagera Sugar. Famike Dar es Salaam Africans anakuwa nyumbani katika uwanja wa Mkapa Stadium majira saa moja kamili, na mkutanange hapa tarehe kushaanza akimkaribisha Kagera Sugar kutoka basi kule mkoani Kagera Bukoba. Mechi ya ligi kubwa kwa Mtanzania bara, Dar es Salaam Africans Famike paka sasa hivi ni kinara wa ligi kubwa com wa ligi kuu NBA Tanzania. Mpaka sasa unavyozungumza game tayari imekwishaanza, na Dar es Salaam Africans kwa niaba ya kikosi chao wameweza kuweka furu kikosi. Inaonyesha kwamba Dar es Salaam Africans wanahitaji matokeo mazuri ili kuweza kujia katika nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa msimu huu hapa. Famike Yanga wana misimu mitatu mfululizo hawajachukua kombe hili hapa la ligi kuu Tanzania. Sasa raundi hapa wanaonekana kupania baada, mpaka sasa hivi hawajapoteza mchezo wowote wa ligi kuu NBA hapa Tanzania. Zaidi ya kutoa draw mechi mbili na kushinda mechi zote zilizosalia. Sasa unaweza kuona Dar es Salaam Africans kwa kipindi hapo hapo katika kiwango bora sana tofauti na timu yote, ambapo timu nyingi zinazoshiriki ligi kuu NBA zote zimeshaanza kupoteza, ikibakiwa Dar es Salaam Africans tu ambaye bado hajapoteza mchezo wote mpaka sasa hivi. Na kama tu subscribe kwa taarifa nyingi za kimichezo za kila wakati. Bye bye, next time.